kuona iwapo operesheni hiyo itaendelea na athari zake kwa wananchi zitakuwa namna gani. Lakini tunasonga mbele baada ya vuta ni kuvute baina ya waziri wa viwanda Moses Kuria na mwanabiashara Li Xing. Hatimaye kituo cha kibiashara cha China Square kimefunguliwa tena baada ya makubaliano kati ya serikali na wafanyabiashara wa Kichina kufuatia kufungwa kwake kwa muda wa wiki moja. Kupitia mtandao wa Twitter, China Square ilijibu wateja ikiashiria kuwa imeanza shughuli zake katika jumba la Unicity liloko kando ya barabara ya Thika. Aidha, taarifa ya chama cha wafanyabiashara wa Uchina imekaribisha hatua ya serikali ya Kenya kuwaruhusu wafanyabiashara hao wa Kichina kuanza tena shughuli zao. Mwanahabari wetu Ian Kitanyi alizuru duka hilo na kutuandalia taarifa ifuatayo. Hatimaye duka la kibiashara la China Square limefunguliwa rasmi tena hii leo, wiki moja tu baada ya usimamizi wa duka hilo kupitia kwa mtandao wa kijamii kuashiria kuwa duka hilo limefungwa kutokana na sababu zisizoepukika. Katika pilika zetu kwenye jumba la Unicity kwenye barabara kuu ya Thika, duka hilo limeshuhudia mamia wanunuzi masaa machache tu baada ya kufunguliwa kwa mara ya pili mwaka huu. Duka hilo la China Square lilifunguliwa rasmi mwezi Januari mwaka huu, maelfu ya wanunuzi wakifurika baada ya habari za bidhaa za bei nafuu katika duka hilo kusambaa mitandaoni. Mwezi mmoja baadaye, wafanyabiashara wa humu nchini walalamikia ujio wa raia wa kigeni kufanya biashara nchini, akiwemo Li Xing, wakishiriki maandamano jijini Nairobi, jambo lililopelekea kufungwa kwa duka hilo. Si, watunyamazishe, tena tukienda miaka kadhaa waende kwa mabenki wamamalize, watoke hapo waende Gikomba wamalize, waende Kamukoji wamalize. Itakuwa wewe na mtoto wako vile umetengeneza biashara yako leo, kesho utaanza kuomba kazi kwa Mchina. Mtakubali? Wasimamizi wa duka hilo hata hivyo walisusia kuzungumza nasi kuhusiana na kufunguliwa tena kwa duka hilo. Yan Kitani, Luke Up TV.